Mimi heri, siku zote katika maisha yangu. Mimi heri, kwani Yesu ni Mwokozi wangu. Mimi heri, kwani Yesu ni Mwokozi wangu. Maana yake kuwa katika Yesu ni kuwa heri. Mtu kuwa katika Yesu unajihisi kuwa heri na unajihisi kuwa katika amani inayo endana na mapenzi ya Mungu. Kuwa katika amani ya kimungu, au kuwa katika amani ya kimungu ni maana yake unajihisi uko katika furaha, bila wasiwasi, bila woga, bila chochote kila kinyongo katika roho. Ndio kuwa katika amani ya kimungu, ya utakatifu. Ukiwa katika amani ya utakatifu unajihisi kuwa na furaha moya ya kutosha, nyingi zaidi. Ndio maana ni kumtafuta Mungu kwanza, kuwa karibu ya Mungu, ndipo utajihisi amani ya kweli, furaha, utulivu, kila kitu kinaendana na mapenzi ya Mungu. Ni kwanza tutafute ufalme wa Mungu na mengine tutatafuta baadaye. Tutafute kwanza vya mbinguni, vya dunia tutavitafuta baadaye. Kwanza ufalme wa Mungu. Tukiwa katika ufalme wa Mungu, hakika tutakuwa na furaha, amani, utulivu, kila kitu tutajihisi tukiwa katika furaha. Uwe na kitu, usiwe na kitu, kama uko katika mapenzi ya Mungu, uko katika furaha ya kimungu, hakika utajihisi una amani ya kweli. Upate usipate, wakuchukie wasikuchukie, wakushote kidole wasikushote kidole, wakuzingizie, wakutukane, utajihisi una amani mwilini mwako, amani rohoni mwako. Ndio maana kwanza tutafute amani ya mbinguni. Ya dunia tutatafuta baadaye. Ndio maana ya kuwa katika mapenzi ya Mungu. Duniani tunapita. Tumeona vizazi vilivyopita mbele yetu vimetoweka, vyote vimetoweka. Hakuna kizazi ambacho kilichoanza ambacho kinaishi mpaka leo, vyote vimetoweka. Nasi pia tutatoweka. Lakini cha maana ni kujua makao gani, mahali gani utaenda, wapi utaelekea. Kama kumtafuta Mungu, hakika huzuni itakuwa nyingi katika maisha yako. Maisha yatakuwa namna nyingine. Maana Biblia haiwezi kusema uongo. Kuna njia mbili, ya upotevu na ya uzima milele. Ni kwa kutafuta kabla ungali katika dunia hii ya mwili, dunia hii ya msamaha. Ukifa ghafla bila kujiandaa, ujue itakuwa huzuni kwako. Maana umepata muda mwingi wa kutubu, wa kubadilisha maisha yako, lakini hukuweza. Neema hii siku moja itakatika. Na itakapokatika ndipo wamoja sasa watakapopata roho ya kumtafuta Mungu, lakini itakuwa wakati umekwisha. Na Mungu anapojulisha, anapokukumbusha, ujue anakupenda. Anataka roho yako iwe katika njia iliyo sahihi. Ni Mungu aliyekuumba, alikuumba na kutakatifu. Na maana yake alikuwa anataka uishi katika utakatifu milele. Japokuwa mambo yamebadilika, lakini yeye yule angali anakutafuta na anatuma ujumbe siku kwa siku. Maana yeye anakupenda na
ana thamani yako, maana una kitu chake ndani mwako, na hiyo ndio hataki aipoteze. Ni kwako kurekebisha maisha yako na kuwa katika njia iliyo sahihi mbele, wakati Mungu anakukumbusha leo. Tu nyakati za mwisho tunaona dalili vile vyote vilivyotabiriwa katika vitabu vya manabii, Zaburi, Torati, Ufunuo, Injili viko katika dunia. Ndio maana tujiandae siku kwa siku na tujiweke tayari mikononi mwa Mungu, tusije kubaki kwa dakika za mwisho. Neema hii itaisha. Mungu akubariki na kupe mwisho mzuri.